Katika taswira mpya ya mgogoro unaoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, imeibua janga kubwa la kibinadamu ukiambatana na ongezeko kubwa la ukatili wa kingono dhidi ya wanawake na wasichana. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya matukio 67,000 ya ubakaji na ukatili wa kijinsia yameripotiwa katika miezi minne ya mwanzo ya mwaka 2025 pekee. Hiyo ikiwa ni sawa na ongezeko la 38% ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana. Kwa wastani wa visa karibu 500 vya ukatili wa kingono vinaripotiwa kila wiki, huku zaidi ya visa 150 vikihusisha watoto. Hali hii inazidi kuwashitua wadau wa haki za binadamu, huku wengi wakihofia idadi halisi kuwa juu zaidi kutokana na unyanyapaa na hofu ya kulipiziwa kisasi. Wengi wa waathirika, hasa wanawake na wasichana, wamekuwa wakihofia kuripoti visa hivi kwa hofu ya kukataliwa na familia au jamii zao, na wengine kuogopa kuumizwa tena na wahalifu. Hofu hii ya kimya imeifanya janga hili kuwa la siri na kuzuia waathirika kupata huduma muhimu za afya na msaada wa kisaikolojia. Mbaya zaidi, mfumo wa usambazaji wa vifaa muhimu vya huduma ya dharura kwa waathirika ubakaji unaojumuisha dawa za kuzuia maambukizi ya VVU PEP kits umesambaratika kabisa. Hali hii imetokana na kupunguzwa kwa ufadhili, jambo ambalo limewaacha waathirika bila msaada wa haraka wa matibabu unaohitajika ndani ya masaa 72 baada ya tukio. Kufahamu jinsi hali ya mambo ilivyo, nimezungumza na Chube Ngorombi, mwanahabari mwenye makao yake pale mjini Goma, DRC, na nikaanza kwa kumuuliza jinsi ya hali ya mambo ilivyo na je, taarifa rasmi zinasema vipi kuhusiana na matukio haya. Ndio, kwa kweli ile tukilizungumzia ni kwamba kambi baada ya M23 kudhibiti maeneo mbalimbali, kambi zilibomolewa na alafu raia walilazimika kwenda kuishi vijijini mwao katika mazingira yao ile ya kawaida. Lakini licha ya yote hayo, wanawake huwa wanakabiliana na vitendo vya ukatili vya ubakaji mara wanapojielekeza mashambani, huku kukiwa makundi mbalimbali ya waasi, na alafu kila ndicho kinaendelea. Yani raia wana wasiwasi sasa katika hali hii kwenda mashambani kutembea wao wenyewe usiku, kwamba wanaweza wakabakwa, wengine wakatendewe vitendo mbalimbali vya kikatili. Hivi kambi kwa sasa hazipatikane hapa katika maeneo ya Kivu Kaskazini, tuseme pia na maeneo ya Kivu Kusini kwa sehemu nyingine, lakini maeneo ya kama Ituri huko juu, upande wa juu, ndiko visa vinapatikana vya hiyo vinaongezeka kwenye makambi, sababu huko ndiko makambi zinaendelea ambako hakudhibitiwe na M23. Tunaona kumekuwa kuna ripoti zinaonyesha kwamba idadi ya visa kwa wiki vinaweza vikafikia hadi 500, huku karibu visa 150 vikihusisha watoto wadogo. Watoto, hali kama hiyo inakuwa inaathiri vipi hao watoto, lakini pia ni mazingira gani ambayo hao watoto wanakumbana na hizo kadhia? Ndio, watoto huwa wanakuwa waathiriwa zaidi kwa sababu wakati raia hawana kazi, watoto huwa wanazunguka huku na kule wakitafuta vile wanaweza kuishi, na alafu katika mazingira haya ya kuzunguka bila wazazi wao kuwafuatilia ama kupata malezi yanayofaa, ndipo sasa wanakuwa wanaathirika na vitendo hivi vya kikatili. Na kwa hili wazazi wao huwa mara nyingi, kwa wale wanaokosa namna ya kuweza kuwalinda watoto wao, watoto wengi huwa wanabaki barabarani bila kuwa karibu na wazazi wao, na kwa njia hii visa vya ukatili kwa watoto vinaendelea kuongezeka siku baada ya siku. Lakini pia la kufahamu ni kwamba kuna watoto wengi ambao wazazi wao walifariki katika vita, hawajui mahali ambapo wazazi wao wanapatikana, na wengine wao wazazi wanakimbia mahali ambapo watoto hawapatikani. Hivi kila mtu akiwa upande wake, watoto hasa huwa wanaathirika zaidi katika hali hii. Sawa, Bwana Chube Ngorombi, pia tumeona kwamba licha ya hayo yote, lakini kumekuwa hakuna huduma za dharura ambazo zinatoka hasa kwa waathirika wa vitendo vya ubakaji, lakini pia kama vile usambazaji wa dawa za VVU. Tunajua kwamba Marekani imetoa msaada wake mkubwa, imeondoa. Na je, hali kama hiyo inahatarisha vipi masuala ya kiafya kwa watu wanaokumbana na kadhia hizo hapo? Ndio, kwa upande wa kukosa misaada, kweli watu wengi wanaathirika, sio tu watoto ama wanawake,
lakini watu wengi huwa wanaathirika kwa sababu kuna maeneo mengi ambayo hata kukiwa msaada, wale wenye moyo mwema wa kuweza kutoa msaada ya hiki na kile hawayafikii. Na mara nyingi mashirika ya kiraia, watetezi wa haki za binadamu huwa wanatoa sauti yao kusema ya kwamba pande zinazopigana lazima ziwe acha watu wenye mioyo iliyo mwema ama wanaofanya kazi za kiutu kuwa wanawaacha watu hao kufanya kazi zao bila kuzuiliwa. Lakini kinyume sasa na hili ni kwamba hata na wenye kutoa misaada huwa wanakabiliana na hali hiyo ukosefu wa usalama. Alafu wakati pindi wanapojipanga kwa kuweza kutoa misaada mbalimbali, iwe ya madawa, iwe ya chakula, iwe ya sijui ya kitu gani, hali hii ya ukosefu wa usalama inawagusa na kupelekea kuwa misaada hii haipate kabisa nafasi ya kuweza kuwaridhisha wakazi katika mazingira haya. Na raia wao wenyewe wanasema nini? Je, wanaeleza kwamba watu wanaowafanyia hivyo ni kutoka upande gani? Raia wenyewe wana maoni kweli tofauti. Kuna wale wanaoshutumu upande wa wenye madaraka nchini Kongo kwamba nao ni mojawapo ya wale wanaosababisha hali hii inayoendelea huku ya kuathiri watoto na wanawake hata na wababa wengine, na wanashutumu hata makundi mbalimbali ya waasi. Lakini kinachoonekana wazi na kwa jicho lililo wazi ni kwamba pande zote huwa zinakengeuka, zinakwenda miongoni mwao kuna wale wanaokwenda kinyume na vile sheria za Umoja wa Mataifa za serikali zinavyosema. Yaani wote wananyoshewa mkono na lawama kwamba wanafanya vitendo vya kikatili. Mashirika ya kiraia pamoja na watetezi wa haki za binadamu wametoa wito gani sasa kwa hiko kinachoendelea? Maana tunaona kwamba idadi kubwa sana ya wanawake wanakumbana na hiyo hali, na tunaweza tukakuta kama hatua za haraka zisipochukuliwa basi majanga makubwa sana yanaweza yakajitokeza katika siku za usoni. Ndio mashirika ya kiraia ama watetezi wa haki za binadamu kilio chao na kile wanacho kiomba na kwa haraka sana kwa dharura ni kwamba wanasii pande zile zinapigana kwa kuweza kutokuwatatiza raia, na pili kwa kuweza kusii pande zinazopigana wao waasi upande wa serikali ya Kinshasa iwe M23 iwe watu gani, kwa kuweza kuacha wale wenye mioyo ya kutolea msaada, kuacha huru, kuacha watu wafanye kazi zao kama vile inavyofaa. Na hili lingine pia linalohitajika kwa mashirika ya kiraia, wanasi watu kama wa Umoja wa Mataifa kufanya kazi yao jinsi inavyofaa, kwa sababu mara nyingi huwa wanawashakia ya kwamba nao hawatekelezi kazi yao jinsi inavyofaa. Na lingine wanasi sasa wale wanaojitoa kwa hiki na kile kwa kufanya kazi yao kwa moyo ulio mwema bila kuegemea upande wote ule. Haya ndio maoni tu ya haya mashirika ya kiraia.